gamba. Esa tu te quieres, me da José. Ah.
Tell me what you really want. Come to come.
Uri musibu, umusanyo. Nansuko omichie tukuleze kubano. No, ya mchala. Kwa ya gara mchala afana na ati. Mchala ye na asara mchala. Ah, wakati nze njagala na uro ujimu, aina kuyatome na. Ye, mfumbi mwini nangi. Tiene que ser un poco. Fucking girls from